Ramakei Online. Tuzo za Trace Music Awards ambazo zilifanyika kipande cha Kigali, Rwanda. Washindi walikuwa ni wengi sana. Moja kati ya kategori ambayo ilikuwa imeangaliwa sana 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 ni kitengo cha Best Artist East Africa, sindio? Abana Best Artist East Africa, kitengo kilikuwa na wasanii wengi. Bruce Melody kutoka Rwanda, Diamond Platnumz kutoka Tanzania, Zuchu wa Tanzania, Calligraph Jones kutoka hapa nchini Kenya, Nadia Mukami kutoka hapa nchini Kenya, na of course alikuwepo Sister Duyu ilikare kama Azawi kutoka kipande cha Uganda. Hadi wa wasanii ambao walikuwa na shindania kupigania tuzo ya mwanamziki bora kutoka Afrika Mashariki. Sasa alofanikiwa kushinda tuzo hiyo ya mwanamziki bora Afrika Mashariki chini ya tuzo ama chini ya kitengo hiko alikuwepo ni Diamond Platnumz kutoka Tanzania. Nataka ni kupeleka kwenye tuzo hizo moja kwa moja, ni kuonyesha alivosomewa ushindi ama alivopokea tuzo hiyo Diamond Platnumz. And the Trace Award Best East Africa goes to Diamond Platnumz. Yalipita kama hivyo hivyo, ndo Diamond anaweza kutangazwa mshindi wa mwanamuziki bora kutoka Afrika Mashariki chini ya tuzo hizo Trace Awards mwaka 2023, kitengo ambacho kilikuwa na wasanii wengi, alafu wote walikuwa ni wakali kinoma.